na juhudi hii ni kuhakikisha kwamba watoto wetu wamesoma. Umma wetu umekuwa wa usomi na tumefufua zile roots zetu za watu kuwa wanasoma na watoto wetu. Hii is a topic for another day, lakini ni lazima wakati huu ni lazima kuwe a very drastic surgery katika education yetu ya county, ili kusudi watoto wetu waweze kusonga mbele kama watoto wengine. Wasiposonga mbele at the same pace na watoto wengine, wakipitwa, basi uhakikishe hali zitakuwa mbaya. Manake generation zinapomalizika na wajuzi nao wanamalizika. Generations kama generation inayokuja haiwi bora kuliko ile generation inayotoka, basi generation ya tatu inakuwa ni generation mbaya kabisa. Kwa hivyo L ya pili ni L ya ku learn. L ya tatu ni L ya ku live. Yaani kuishi, si kujaribu kuishi. Si jaribu kuishi. Of course Mwenyezi Mungu kila mtu amempangia riziki yake. Mwenyezi Mungu kila mtu amepanga maksada yake, lakini pia Mwenyezi Mungu kaleta, katupa akili sisi. Katupa silaha kubwa sana, hata kama hukurithi mali kutoka kwa babako. Hukurithi chochote kutoka kwa familia yako, lakini Mwenyezi Mungu kakupa urathi mkubwa sana. Na urathi ule lao utautumia, uwekeze, uinvest katika urathi ule, basi utapata kila kitu kingine ambacho mwingine anacho. Na urathi hiu ni urathi wa ubongo, wa akili. Kila mwanadamu ana utajiri waitwa akili. Ni kuitumia ile akili vizuri ama kuitumia ile akili vibaya ndio inaamua watu wanakwenda wapi. Na ndio maana katika makasidi sharia, moja kati ya matano, moja ni kwamba we have to protect the brain. Lazima tuilinde hii akili yetu, tusiitie mihadharati, tusiitie fikra mbovu, tusipotoe, tuihakikishe kwamba, kwa sababu hii ndio engine ya mambo mengine yote ambayo hutokea katika mwanadamu, maisha ya mwanadamu. Na eli ya mwisho ni ku live legacy. Hakuna tamu ya kuishi kama kuishi baada umekufa. Watu wengine huishi baada ya kufa kwa sababu huwa wamefanya mambo yataishi kuliko umri wao na kadhalika na kadhalika. Kuna watu wameishi karne na karne zilizopita, lakini leo watu hawazungumzi bila kutaja majina yao. Watu hawapangi mpango bila kuangalia mifano yao. Kwa hivyo ni lazima uwe na landmark katika huu ulimwengu, ili kusudi wajua. Ndugu zangu, mara nyingi huambia wanafunzi wangu, kuna watu wengine wakifa hata hawajafunga mato, watu washatoa habari amekufa na mato hajamalizika kufunga, kwa sababu ni watu ambao ni mzigo katika jamii, ni mzigo katika familia, ni anakera watu, anaudhi watu, watu wanangoja tu afe. Kwa hivyo hata hajafa vizuri, watu washasema huyu jamaa amekufa. Sasa, lakini kuna wengine mpaka kuja madaktari watatu wa confirm kama kweli amekufa ama hajakufa. Na alafu watu waambie nyamazeni, hakuna kusema mpaka mtu fulani aseme. Alafu kwa sababu ni watu wataacha pengo, wakienda kutakuwa na hasara huko nyuma. Kwa mwanadamu atakana aishi maisha yake kama wanavyosema, kwamba ulipokuja wewe ndio unaelia, lakini ukitoka wewe ni watu ndio wanaulia, kwamba tumemkosa mtu mwenye maana katika jamii yetu. Hiyo ni elia ya legacy. Kwa hivyo ni muhimu kwamba tujielewe sisi ni watu gani. Mara nyingine, na msinielewe vibaya, mimi huambia watu usiseme wewe ni muungwana kama bado wategemea maisha yako yategemea watu wengine, kwa sababu muungwana ni mtu aliye huru, sio? Muungwana si kabila, muungwana ni uhuru, kwamba wewe sasa you are an independent person. Lakini ukiwa mtu ambaye maisha yako yanategemea watu wengine kwa njia moja ama nyingine, you don't have personal freedom, hauna uwezo wa kujikimu wewe mwenyewe, basi wewe bado mtwana. Na ndio maana wanasema ungwana, na ikasema Allah subhanahu wa ta'ala, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Ungwana mkubwa sana ni ungwana uliotokamana na ilmu, kwamba sisi tuende jamii ambayo tunaipa kipaumbele ilmu na kusonga mbele. Ndugu zangu, ukijichambua utajichanua. Ukijichanua utajijua. Ukijijua utakuwa mtu wa murua. Ukiwa mtu wa murua utafunuka upendeze kama ua na ung'are, mfano wake ni jua. Na ulitakalo kila kitu kitakuwa, na maisha kila siku huwa poa kwa sababu wewe wajijua. Hasara kubwa iliyoko ni watu kujisahau kabisa, wakangoja mpaka mai yakapanda. Sasa nyumba zendao ndio kumekuna haraka, lakini haukuona kwamba upepo siku ile ulikuwa mwingi.
Hakuona kwamba maji yalikuwa yakipiga kwa wingi na hakuna hatua uliochukua. Sasa mambo yamekuwa ni mabaya, imekuwa na mfano wa ngamia na mwarabu. Niate niingize kitu kwanza. Haya, sasa nitaingiza mwili. Mwisho ukamtoa mwenye hema, ukaketi wewe. Inakuwa ni hatari kubwa sana katika jamii. Kwa hivyo ni principle ya pili ama sheria ya pili ni sheria ya kujijua kwamba wewe ni mtu gani na una uwezo gani na unaweza kuchangia kitu gani. Ni kipi kilicho na nguvu katika maisha yako? Ni wapi unapatikana udhaifu wako ili ujirekebishe? Katika maisha yako ni opportunities gani, ni fursa gani adhimu dhahabia ambazo zipo, ukizitumia maisha yako yatakuwa tofauti kabisa. Na ni wapi kuna hatari ambayo inakuzunguka, hatari kwako? Nataka sisi sote chukua dakika moja uiangalie hii Lamu, uangalie na jamii yetu, ujiangalie na familia yako na wewe mwenyewe. Wafikiri ni hatari gani zimetuzunguka, lau mimi na wewe hatutusimama kidete, basi hiyo hatari itatuangamiza. Na kama haituangamizi sisi, tutakuwa tumekwenda, itakuja kuangamiza watoto wetu, itakuja kuangamiza vajukuu wetu. Keti chini, tukua tu just one minute, alafu ufikirie. Mimi haya maisha ninavyoona kila mahali, hali ya tafakarun, Mungu anauliza, sio katika Qur'an, hali ya tafakarun, hali ya tadhakarun, afala yanzuruna ila al-ibil kaifa khuliqat. Nyi hamfikiri, nyi si binadamu mnaozingatia? Wanasema success comes from observation, imitation, repetition, habituation. Angalieni, angalieni mambo mengine, you don't need to be professor kufanya research. Kuna mambo mengine ni common sense, though it is not as common as it used to be, but it is just common sense. Kuna mambo mengine haitaki kuwa professor ukafanya research on the ground. Kila usubuhi ukiangalia wayaona, it is black and white, ni mtana na usiku. Hasa ukisha kuyaona ile mambo, alafu sasa unajiuliza wewe mwenyewe ni mambo gani utaweza kuyafanya ili kusudi na wewe ukachangia, ili kusudi yale mambo yasije yakafika mahali ikawa hatuwezi kuyarekebisha. Sheria ya tatu ni sheria inaitwa sheria ya kioo, the law of the mirror. Nataka kukuuliza swali na ningejiuliza mimi mwenyewe. Je, usubuhi unapoangalia kioni, pengine unapiga mswaki ama unachana nywele, wampenda yule mtu unayemwona? Anakupendeza, anakuridhisha? Ukijiangalia katika kioo, je, unajipenda vile ulivyo? Ile sura unayoiona katika kile kioo inakuridhisha? Inakupatia fursa ya kutabasamu? Ama kile ukiangalia kile kioo, unapomwangalia unamwona mtu ambaye ana uwezo wa kuleta mabadiliko katika jamii lakini hafanyi chochote? Ukimwangalia unamwona ni mtu ambaye ana uwezo wa kutoa madhara fulani katika jamii lakini hafanyi lolote. Ukiangalia pale ni mtu ambaye anaweza kujiendeleza kimasomo ajende lakini hafanyi chochote. Kwa hivyo ni mtu ambaye yupo tu lakini hachukui hatua yote katika kuleta mabadiliko. The law of the mirror ni kwamba ni muhimu mwanadamu awe mtu ambaye anakuwa na shaksia ya kujiuliza maswali kila usubuhi akiamka. Je, haya niliyoyafanya jana na nitakayoyafanya leo yatanipeleka kule ninapotaka kwenda ama yanachangia katika mimi kuanguka? Kila usubuhi lazima ufanye assessment ya shaksia yako mwenyewe katika kile kioo unachokitizama. Unamuona mtu pale? Je, yule mtu anakuridhisha? Je, ni mtu ambaye unaweza kuzungumzia katika jamii? Je, ni mtu ambaye unaweza kujinaki mahali popote kwamba wewe unatekeleza wajibu wako na unaendeleza yale mambo yanayoathiri jamii ili kusudi kupatikana mabadiliko ambayo yataleta natija katika maisha yetu, ndugu zangu, katika jamii na familia zetu? Kwa sababu ya wakati, sheria nne ni sheria ya reflection. Reflection kwamba kila utakalolifanya, kwanza zingatia kabla hujalifanya. Idha arata an taf'ala amran fatadabbara akibatahu fa in kana khayran fanzi wa in kana sharran fantahi. Kila utakalolifanya kwanza lizingatie. Kama ni nzuri, mwisho wako ni nzuri, basi fanya, lakini kama mwisho wake si mzuri, basi usifanye. Ni lazima usiwe ni mtu ambaye unajisukuma tu katika mambo bila ya kufanya calculations za kuchukua the right move ili kusudi ufikie ile destination unayotaka kwenda, ili ufikie ule mwisho wako unapotaka kwenda. Basi itakuwa ni hasara kwamba wewe unafanya mambo kiholela na baadaye yakiharibika, basi unalalamika wewe mwenyewe. Unajua karne ya 21 ina si tano, ni lazima tuziache kama tunataka kuwa mujtamaa mzuri, kama tunataka kuwa jamii nzuri. Kuna si tano, lazima we must say no to these five C's. Lazima tuseme hizi si tano hazitufai.
Na kuna si tano nyingine ni lazima tuzioe. Ziwe maishani mwetu, zitatupeleka mbali. Kwa hivyo tuanze na hizi mbovu. Si ya kwanza ni si ya criticize. Yani kuwa na mila na tabia ya kwamba kila siku na kashif tu wewe. Yani kila nalofanya mwingine si sawa. Na wewe mwenyewe hutaki kufanya. Sasa hapo shida. Angalau ukiwa una kashif alafu wewe wafanya, basi hiyo ingekuwa hajambo kidogo kidogo. Lakini kule kukashif alafu wewe ukawa hufanye, you are only criticizing. Kila kitu una criticizing. Yani mara nyingine inafurahisha sana ukichukua time kukaa katika zile baraza zetu za kahawa na kadhalika na kadhalika. Utashangaa sisi tunasema labda hatuna maprofesa, hatuna, lakini utashangaa aina ya maprofesa watakao kuwa pale. Utakuwa na maprofesa wa kiuchumi, profesa wa kisiasa, profesa wa elimu. Watu watakuwa wana analyze issues pale mtana mzima, lakini hakuna moja litakalofanyika. Ni criticism tu. Ni criticism. Kwa hivyo si ya criticism, negative si. Na huleta hufanya jamii kabaki nyuma kila siku. Si ya tatu, si ya pili ni si ya kukondemn. Sisi wazuri sana. Jambo limetokea, subhanallah, press conference. Sisi tumesema hivi, tukasema hivi na tukafanya hivi. Ikisha conference zote, maasalamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hatua ya pili haipatikani, hatua ya tatu haipatikani. Lakini we are so good in advocacy. Ile inaitwa advocacy. Lakini advocacy minus sensitization. Advocacy minus capacity building. Advocacy minus empowerment. Advocacy minus action plan. Advocacy minus implementation. Those are useless things. Mwalana, sasa nakuta ile criticism, condemning, and then comparing. Kwanza ile comparing is an insult. Kwa sababu hawezi kujilinganisha. Sisi, kwa nini tujifananishe na jamii nyingine? Sisi hii jamii yetu. Tufanye bidii sisi jamii yetu yebora. Hizo jamii zingine, yalla, it is their piece of bread. Lakini sisi wenyewe tujizungumzie, sisi wenyewe tuko wapi? Ila aina tadhhabun, na tuenda wapi? Je, tunakubali kuitwa umma uliokufa? Tunakubali? Mimi sikubali. Wewe unakubali kwamba sisi ni umma uliokufa? Unakubali? Unakubali kwamba sisi ni umma uliokufa? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Eh? Kwa hivyo ikiwa sisi ni umma ambao haujafa, umma hai, uhai wetu unaonekana wapi? Ama tuna agree kwamba sisi ni kweli sisi tushakufa na tumekubali kufa, kwa sababu kuna watu wengine hufa katika mwaka 17 lakini wakazikwa katika mwaka 70. Lakini kuanzia mwaka 17 ashakufa. Kijana amekufa kuanzia mwaka 17. Lakini ataishi tu kiholela mpaka akifa kweli, amefika umri wa miaka 70. Kuanzia mwaka 17 mpaka miaka 70, hiyo miaka mingapi? Yote wasted. You get my point? Exactly. Mara nyingine useme ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuna mtu very productive katika jamii amekufa kwa mfano, ambao kutapatikana madhara makubwa sana, lakini kuna wengine mijinga bado ya iko hai. Watamani kuambia Mungu basi usitukue hii mijinga, mwache huyu moja huyu, mwachukue hii ambayo haina faida katika jamii. Maana kuna watu wamezaliwa kujiongeza tu idadi ya makaburi. Sawa? Kwa hivyo ni muhimu katika jamii tuwe ni watu ambao tunaangalia, tuache ile hali ya kucriticize, ya kucondemn, ya kukompea. Alafu ya nne ni si ya kucontradict. Kucontradict ni kufanya nini? Ni kwamba sisi tunasema mambo mengine na vitendo vyetu ni vingine. Hatufanyi yale tunayoyasema, tunafanya mengine. Sasa hawezi, words without action is a complete waste of time. Maneno bila ya vitendo ni kupoteza wakati. Lazima kuwe na vitendo katikati. Ndiyo yale maneno yanakuwa na maana iliyofaa, na maana iliyonjema, na maana ambayo baadaye itaonekana kwamba ni maneno ambayo yalikuwa na rutba ndani yake. Na ile rutba ni zile vitendo vinavyofuata yale maneno. Ndugu zangu, si ya mwisho ni si ya tumesema si ya compete, tumesema nisaidieni tafadhali. Criticize, condemn, comparing, contradiction, conflicting. Yani kila siku create conflict. Yani kuna watu they are specialist kwamba mahali penye utulivu, mahali penye amani, basi wao watacreate conflict ili kusudi ile interest yao ipate kupatikana kwa
kwa urahisi. Hizi si tano. Je, zile si tano nzuri za karne ya 21 si gani? Si ya kwanza ni kujifunza kucommunicate, tuwe na mawasiliano. Mawasiliano kila wakati na kila njia, ili tujue, tujulishane, tuelimishane, tuwe na communication. Our communication channels must be open, ili kila mtu ajue yale yanayofanyika ni mambo gani. Kwa sababu knowledge is power, si ndio? Wanasema education is equal to knowledge. Knowledge is equal to power. Power is equal to respect. Like it depends with the knowledge. Kwa hivyo ikiwa ni watu ambao tunaelimishana kila siku, itakuwa rahisi kuleta ile mwamko unaotakikana na mabadiliko ambayo yanatarajiwa. Muhimu sana. Si ya pili katika si nzuri ni si ya consistency. Kwanza ukianza basi usisimame mpaka umalize. Njia inayopitiwa kila siku haimei nyasi. Na wallahi ujuzi wangu unaniambia ikiwa utashikilia kusema maneno fulani fulani katika jamii, kwa vijana, kwa kina mama, basi katika kipindi fulani yale maneno yataendelea, mwisho atawafanya watu watafakari. Kwani huyu bwana mwadhazimu huyu, mbona kila wakati arudia maneno haya haya? Labda kuna kitu muhimu ndani yake. Hasa wakisha kusema kuna kitu muhimu ndani yake, itabidi wapige mbizi. Wakipiga mbizi watayaona wale unayoyaona wewe. Kwa hivyo tusichoke kuelimishana, tusichoke kusemezana. Katika yale maneno, hakuna uganga wenye nguvu zaidi kama uganga wa maneno mazuri. Udu'u ila sabili rabbika bilhikma wal mawa'izatul hasan. Maneno kama ni ziana zetu, tuwe tunawaeka kila wakati tukizungumza nao, kama ni majumbani kwetu, kama ni madarasa kwetu, kama maskuli kwetu, kama ni mitaani. The word, the power of the word, yani nguvu za neno, yale maneno ambayo yakisemwa kwa wakati wake. Waswahili wanasema kila jambo kwa jambone, wakati kwa wakatile, na mtu ni kwa mtule, na neno ni kwa nenole. Tusibaki nyuma jamaa, tufanye bidii, tusonge mbele. Hapa chini watu wapuzi na washenzi wamejaa tele. Sisi ni lazima tufanye bidii, tupande juu, tufurahie kilele, ili tusibakie watu wale wale. Siku moja ni lazima tusimame tuwe watu wateule. Bila ya kuwa tutakuwa na ile harakati ya kusema lazima tubadilike na tusonge mbele, ili kusudi wengine wapate kujifunza kutoka kwetu, basi itakuwa haiwezekani kupatikana maendeleo ya aina yote. Nimesema si za mabadiliko, si positive. Si ya kwanza nimesema si gani? Communication. Si ya pili consistency. Yeah. Si ya tatu ni creativity. Ubunifu. Kwanza karne 21 inaitwa karne ya technology and innovation. Kwamba mwanadamu ni lazima afanye juhudi kuleta mabadiliko ya kila aina katika jamii. Mukifanya yale yanayofanywa na watu wengine, hamtokuwa na tofauti na watu wengine. Kama mwataka kuwa tofauti, ni lazima mufanye vitu ambavyo watu wengine hawafanyi. If you do what other people do, you will always remain the same person. Lazima uwe mtu ambaye unafanya kinyume cha wale wengine wanayofanya. Na ndio maana ni hadithi ya Mtume kwamba ustaarabu wa Kiislamu ni kwenda kinyume na mambo yanayofanywa na Magharibi na Wayahudi. Ama si na hawa wengine wasio kwa sisi. Ni lazima tuwaonyeshe kwamba sisi si sawa na wao. Kwa hivyo sisi tuna maadili yetu wenyewe. Tuna maendeleo yetu wenyewe. Tuna hali zetu wenyewe, si hali zilizofanana na wao. Na ni lazima tuwe bora kuliko wao kwa sababu sisi tushaambiwa ni bora. Na ndugu zangu wa Islam, if you want more, you must do more. Kama wataka ziada, lazima ufanye ya ziada. Wazungu wasema, everybody is ordinary. Only those who do extras become extraordinary. Kila mtu huwa ni mtu wa kawaida. Wale tu wanaofanya ziada ndio wanakuwa si mtu wa, you become an extraordinary. Na yale mambo yanayoitwa extra, wanasema katika extra mile hakuna traffic jam. Huwa ni rahisi kwa sababu hakuna watu wengi. Katika kiwango cha kufaulu hakuna msongamano. Msongamano uko katika hapa mijoma haya. Ndio kuna msongamano mkubwa mkubwa huko.
Lakini katika kule juu, the air is cleaner, is thinner, is brighter, na kadhalika. Kwa mwanadamu atakana afanye bidii kupanda mlima, aende kule juu. Na ukipanda mlima, sipande peke yako. Kwa sababu you can get very lonely up there. Lazima ushike wengine mikono. Upande pamoja. Usije ukafika kule mambo yakawa ni mabaya, ukawa huwezi kuenda. Usiwe selfish, na hiki ndicho kitu kinatuua kweli kweli. Ile hali ya kuwa na ubinafsi. Kwamba kila kitu wakitaka wewe. Hutaki wengine wapate. Hutaki wengine wanyokewe. Hutaki wengine waendelee. Kwa hivyo ni muhimu sana kuwe ni watu ambao tunajaribu kucreate, yani kukua creatively. Kwa hivyo nimesema communication, nimesema number four ni commitment. Sio commitment. Sio kusema wataka tu. Ni kuchukua hatua ukalifanya lile unalolitaka. Sio kusema tu. Chukua hatua. It's a commitment. It's a commitment. Ni tofauti na kutamani. Kutenda ni tofauti na kutamani. Natamani Lamu ingekuwa hivi. Natamani la. Sasa ikiwa kila mtu atasema natamani Lamu ingekuwa hivi. Natamani maskuli yetu ingekuwa hivi. Natamani uongozi wetu ulikuwa hivi. Sasa nani atahakikisha kwamba limefanyika ili kusudi yale matamanio yetu yao yatafikika. Kwa hivyo ni muhimu kwamba tuwe na commitment. Na commitment ni kila mtu ajitolee kwa uwezo wake na kwa kiwango chake ili kusudi jamii iwe itabadilika na maendeleo yao yatapatikana. Si ya mwisho ni si ya collaboration. Si ya collaboration. Waqtasimu bihablillahi jami'an wala tafarraq. Lazima kwamba kuwe na collaboration. Kwa sababu hakuna aliyefaulu peke yake. Hakuna. Ukitaka kufaulu ni lazima, wanasema your network is your network. Mwanadamu anakuwa kulingana na wale watu anaojikaribisha nao. Kwa hivyo kuwa na hadhari na yule unayemweka karibu na wewe. Kwa sababu yule anamweka karibu na wewe either atakuongoza ama atakupotosha. Atakujenga ama atakuvunja. Mara nyingi huwa nikiwafanyia dhihaka wanafunzi wangu nikiwaambia kwamba hauwezi kuwa tajiri kama kila rafiki yako maskini. Kwa sababu hakuna katika marafiki zako wote maskini. Nani angalau atakukopesha 10,000 uanze biashara ya kuuza maembe? Nani atakukopesha? Ikiwa katika simu yako kila unayemjua anakuomba wewe M-Pesa. Hakuna hata mtu mmoja unamjua ambao wewe waweza kumuomba M-Pesa. Sio M-Pesa yako itafilisika. Kwa hivyo katika maisha unafanya balance. Kuna wengine wanatukua kutoka kwako na kuna wengine wanaleta kutoka kwako. And the more you give, the more you get. The secret of success, kulingana na research, it is service, giving. Kile unachokitoa, unakipata zaidi ya kile unachokitoa. Kwa hivyo collaborate ni kwamba sisi tuna umoja, ambalo limekuwa ni swala sugu kabisa. Watakuwa na umoja wa kijamii mara nyingine, hata umoja wa kifamilia unakuwa ni tatizo. Lakini under another definition, there has never been a community in this world that has had 100% unity. Never. Not in history, not today. Hakuna. Kwa hivyo, if you are 100 of you united, you should say alhamdulillah, we are united. Tuko watu 100. Tumelana. Mkiwa ni 1,000, united. Lakini usipime muungano kwa jamii nzima. Haiwezekani. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kufanya jambo kama hilo. Kuna wengine walisema hatutaki. Na sio kwa sababu hatujui kwamba jambo hili ni la kheri. Tunajua ni la kheri, lakini hatutaki. Kwa hiyo unakuta ile unity it begins with 2 people. Alafu inakwenda 3 people, 4 people, 100 people, 1000 people. Lakini kama wataka kuleta ile unity ya kwamba wataka 1,000, watu 1,000 na hapo wawe tayari wamekubaliana watu 1,000, utaifanya kwa muda mrefu na haiwezi kuwa. So it has to be a process. Process gani? Process of changing perception, akili zibadilike, zikubaliane. Process ya kubuild relationship, ili watu wajuane. Process ya kujenga objectives, ili hadafu ziwe moja. Process ya commitment, ili watu wajitolee. Process ya encouragement, ili watu watiane moyo kila siku. Process ya kuweka strategies, ili watu wajue mifumo gani ya kufuata. Process ya kuweka standard, kwamba sisi tunataka tufikilie hapa mahali. Everything katika yale mazuri ya mwanadamu yanafuata hili neno. Process is a process. Na unity is also a process. Bila ya kuwa na process, hawezi kupata unity. Kwa sababu kila siku, kuna binadamu aina nne katika jamii. Sindio? Kuna binadamu
wajua wao, wajua na tena wajua, wajua. Kwa hivyo hao wafuateni, hao ni wasomi hao. Wajua na kisha wajua wae, wajua. Hao wafuateni. Kuna binadamu wengine, wajua lakini hawajui kama wajua, hao wakumbusheni hao. Kwa sababu hiyo ni asset katika community ya potea. Huyu mtu ana ujuzi, ana uwezo kufanya mambo fulani lakini hatumiki. Mtumieni huyo mtu. Watatu, hajui lakini hajui kama hajui. Huyo ni hatari. Ataweza kuangamiza watu. Kwa sababu hajui lakini hajui kama hajui. Kwa hivyo kila katika mkutano yataka kutoa maoni tu na hajui. Kuna wengine hawajui na wajua hawajui. Kwa hivyo hawa wasomesheni hapo. Wamekubali kama wao hawajui. Kwa hivyo ile mpangilio wa kila aina unakuwa ni katika hali ya urahisi sana. Nimesema si tano za mazuri, si ndio? Twende katika sheria zetu. Tumefika sheria ya ngapi? Sheria ya 4, tukasema ya reflection. Alafu sheria ya 5 ni sheria ya consistency. Ndugu yangu Fuad atakubaliana na mimi, zile results zetu hapa Lamu zikiwa announced, ukienda katika hii mitandao yetu utaona watu comments, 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 kadhalika, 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 kadhalika. Give it 1 week. Kete, tuangoje results zitokee tena. Zingine stoki. Zikitoka, haya, kwanza kuna na report iliandikwa na Mujahid. Iko wapi? Miaka 5 mihutoa tu ile report. Kila result zikitoa, basi mwambieni, mwambieni asikume. Asikuma, haya, ile wiki moja, haya, buhda, watu kadhalika. Waona raha sana sana. Analysis za kila aina. Baada ya wiki, KCP sasa imesha saa, sasa haulika. Tuangoja kama wiki hii ijayo, waziri atatanganya KCC, utaona mambo yatakavyokuwa. Hii ni bofu, si ndio? Linafura, alafu lazima kuwe na consistency. Tukiliona jambo halituridhishi, basi tulifuate mpaka tupate suluhisho. Wahenga wanasema ganga shina la uhai, tanzuze hazigangiki. Yuni nirudie tena Kiswahili hiki cha kidigo nafikiri. Sio cha kiamo hichi. Ganga shina la uhai, tanzuze hazigangiki. Kama tatizo la mti, maradhi yako kwenye mizizi, ukitia dawa katika majani mti hauponi, utakufa hivyo hivyo. Sasa ni lazima uangalie ile root causes, na ikipatikana yale maradhi yako wapi yakitibiwa. Ndio maana unakuta kwamba bahati mbaya watu wengi wenye sukari huambiwa sukari haina dawa, lakini sukari haipatikani kwa sukari mpaka kuwe kuna kitu kimekoseka katika system yako ya metabolism. Sasa mimi nina sukari, hii sukari yangu imetoka wapi? Kama sukari yangu imetokana kwa sababu ini langu lina mafuta, basi litibuni hilo ini la mafuta ili lirudi katika hali ya kawaida. Likirudi katika hali ya kawaida, nitakuwa mimi sina shida ya insulin tena. Ikiwa imetokana na pancreas imefeli, basi itibuni hiyo pancreas. Lakini unakuta kwa sababu moja ama nyingine, hatutaki kufanya conclusion, we are not in the medical field, watu daktari anakuambia sasa unaanza hii dawa hii, na ukishtuka umeshtuka kwenye sindano, ukishtuka imeongezeka na kadhalika, na pengine mwanzo lile tatizo. Kwa hivyo na katika jamii tukishakujua lile tatizo liko wapi, alafu tukalifuata pale lilipo, tukalitekeleza, basi yale matatizo mengine yanakuwa hayapatikani. Katika kila madhila ya jamii lazima kuwa na msingi wa uliosababisha yale madhila, na kupiga mbizi katika ule msingi uliosababisha yale madhila ndio kupata suluhisho yale madhila kama yale. Kwa hivyo the law of consistency, kwamba watu wakianza kufuatiliza jambo, kuna watu hapa Palamu, kuna jamii zina strategic plan ya miaka 20 ijayo, miaka 50 ijayo, miaka 100 ijayo. Tayari watu, unajua when you don't plan you plan to fail, si ndio? Nani alisema kama hupangi utapangwangwa, si ndio? Na wale wanaokupanga hawapangi mambo makubwa kuhusu wewe. Ukikataa kujipanga mwenyewe, wengine watakupanga, na wanapokupanga hukupangia kichache, mingi yakaenda. Ndugu zangu, ni time, it's really time to wake up, seriously. It is time. It is really time to wake up. This is hii mambo sio masahara tena. Hii mambo sio sunna tena. Hii mambo imekuwa faradhi. Hii si sunna tena. Hii mambo imekuwa faradhi. Kwa hivyo jamii ikiwa inatetemeshwa, na unaona ule mtetemeko umeanza kuhisi, you don't have to wait for the earthquake. Zile tremors zimeanza kusikika. Ama usikii ule mtetemeko? Ukitembea katika ardhi ya Lamu usikii mtetemeko kidogo? Kuna tremors katikati ndani ya ardhi. Kunazo? Utazihisi. Utazihisi wallah. Ukishuka tu kwenye boti utahisi. Subhanallah. What's happening? Sasa ikiwa zile what is happening? What is happening? Sasa unakuta ikiwa hakutochukuliwa mapema
basi ile donda likiwa sugu, mguu utakatwa sasa. Sasa ulishakuwa sugu. Na miguu ikikatwa sote tutakuwa vilema ndugu zangu. Tutakuwa vilema. Sijui kama kuna mmoja wetu hapa atakubali kuwa kilema. I don't think so. Sidhani kabisa. Kwa hivyo kama hatutaki kuwa vilema, lazima tuitumie neema Mungu aliyotupa. Na Mungu neema kubwa aliyowapa Waislamu ni ujasiri. Wakamba wao wana uwezo wa kujibadilisha. Na revolution kila siku haileti na watu wengi. Revolution kila siku huletwa na watu kidogo. Kama ngoja majority, majority cannot bring revolution. Ya dini, ma revolution ya economy, revolution ya aina yote inatokana na watu wachache. Watu wenye ideas ambao wameona kwamba haya mambo tukia nyamazia kimya basi yatatupeleka mbali. Ni lazima sasa tuzungumze, tuongee na tu engage watu na tufuafuate wanaohusika na baadaye tupate jamii ambayo imekuwa protected na invention ya kila aina, spiritual invention, economic invention, social invention, educational invention na kadhalika. Na baadaye subhanallah azza wa jalla unakuta mara nyingi ukiziona list zile kule Nairobi na kadhalika za university admission, nursing admission na kadhalika, wauliza mara mbili tatu, hii ni list kutoka Lamu? Hiyo haiwezekani. Ipi ya Lamu? Ya Lamu iko wapi? Ya Lamu iko wapi? Watafuta ya Lamu, watafuta nini? Watafuta majina, si ndio? Hakuna. Wewe wasisitiza wataka kuona list ya Lamu. Umpewa list ya Lamu, ambaye hii si ya Lamu, labda ya mahali pengine. Hebu nionyeshe ni ile ya Lamu aswa. Waambiwa hiyo ndio ya, hiyo ndio ya Lamu. Lakini kile ukisoma majina roho haitaki kukubali kwamba hii yatoka Lamu. Nataka kuona ile ya Lamu. Ni hiyo. Kwa hivyo unangoja anasema dalili ya mvua ni Sasa dalili ikiwa sijitokeza ni lazima na hakuna Nelson Mandela alipoulizwa na wa South Africa, sasa tuwe tayari tukue mapanga na mabunduki tuwapige hawa wazungu ende zao, akasema the only weapon that can defeat your enemy is the weapon called education. Kwa sababu sometimes people use the excuse of education, sio wakaku marginalize. And one thing naomba mjifundishe kutoka kwangu leo ni kwamba no one can marginalize you until you allow them to do so. Hakuna mtu aweza kukukalia mpaka umkubali akukalie ndio atakukalia. Lakini if you are strong enough, you can always withstand the pressure and the force that is there to marginalize you. And marginalization does not mean the slavery ya kufungwa cheni umemalizika, lakini there is a slavery of the mind. But at the end of the day, you feel defeated. Now, one of the biggest problems kulingana na research ya vijana wetu leo ni inferiority complex and lack of identity. Kwa maana wanajihisi ni wanyonge na hawana njia ya kujitambulisha wao ni kina nani. Kwa sababu imebadilika, utambulisho umebadilika. Ukienda mahali ukijitambulisha, matambulisho yako yamebadilika. Kwa hivyo unakuwa confused, wewe ni mtu wa aina gani? Ndugu zangu, kwa sababu ya wakati, number 6 ni law of environment, mazingira yetu. Mazingira yetu. By the way, tunajua sisi kwamba hapa Kenya kuna miji watu haruhusiwi kunywa pombe. Hairuhusiwi kujengwa mabaa. Haruhusiwi kuvutwa sigara. Haruhusiwi kuwa na madanguro. Haruhusiwi kuwa na maloji. Kuna miji fulani hapa Kenya maloji hayajengwi kwa sababu uzinifu hauruhusiwi. Ulevi hawezi kuuzwa. Mugoka hawezi kuuzwa. Yaani jamii yenyewe imesema haitaki. Na kwa hivyo haitaki. Na kwa hivyo hawezi kuja mtu wa nje akafanya. Jamii imekataa. Lakini when jamii imekuwa in conformity, unakuwa conformist kwa sababu ya selfish reason, alafu naungana na watu ambao si nyinyi, na baadaye kunaanzishwa vitu ambao ndio inakuwa sumu inaua vijana wetu. Kwa hivyo law of environment ni kwamba ni lazima tuyalinde mazingira yetu. Zile tamaa zetu kidogo labda tuziweke kando. Unauliza mimi nataka duka langu kulifanya nini? Kukodisha, lakini utauza nini? Asa ukijua atauza vitu vileo na kadhalika ya shaka 2000 3000, I think you can sacrifice that. You can never go up without giving up. Hawezi. One of the biggest secret ya kusucceed katika maisha ni kuwa na uwezo wa kusacrifice. Kwamba jambo walipenda lakini hulifanyi kwa sababu ukilifanya litatoa madhara kwa watu wengine. Kwa hivyo unajinyima, una sacrifice. Unajinyima kwamba lao mimi nitakubali hili lifanyike litaathiri watu wengine. You can never go up without giving up. Hawezi kwenda juu bila ya kuachilia mambo mengine ya ende kando. Sacrifice, kujitolea. Haiwezekani, mabadiliko hayabadiliki, hayapatikani ikiwa watu hawataki kujitolea.
ni lazima watu wawe katika kiwango cha kusema sasa ni wakati wa kubadilisha elimu zetu katika kaunti ya Lamu. Kwani Wilioni ni skuli ambayo imetushinda jamii nzima ya Lamu, hatuwezi kwenda pale, watu hawezi kwenda pale wakakisha kwamba kuna nidhamu, wale watoto wanasikiliza, walimu wanasomesha wazuri, eh? Kuna mahali walimu wamefungua milango aende zao kwa sababu hawatoi result. Si ndio? Kenya hii kuna mahali headmaster wamefungua milango ya ofisi, hakuna kuingia. D ndio ya kwanza, ndio kwenu huko. Tumeelewana? Na mwashikilia na waziri wizara imeona leo hapa jamii hii imeamka. Hizi results za watoto tu. Hizi results zetu zote sote. Hata kama ule mtoto si wako, ni wa jamii huyu mtoto. Ni hawa watoto ndio tutataka wawe. Sasa unakuta bahati mbaya, sorry, this is just by the way. Kwa mfano, sasa Lamu Boys is like no longer ours. Kwa sababu sisi ni boarding school, si ndio? Kwa hivyo wanaokuja ni watu wa nje. Okay, Lamu Girls is no longer ours. Wanaokuja ni watu wa nje. Mara nyingine mimi huambia watu, hebu niambieni mwasherekea hata kuna ngapi mpeketoni? Kuna bingapi mpeketoni? Aha. Na Lamu Girls ngapi? Aha. Hebu niambieni ni majina hizo busy nini? Sasa wa celebrate nini? Wa celebrate nini? Tumetoa tu fursa watu wengine wakapata result nzuri. Wetu wako kule kule bado kwenye C, kwenye D na kwenye E. Kwa hivyo ni muhimu kwamba kuwe na proactive, lazima kuwe na proactivity kwamba jambo liwe katika mikono ya jamii. Mara nyingine tuna tabia ya kusema kwamba jamii yetu nzito, kuna jamii nyepesi? Ushaiona wapi jamii nyepesi? Ushaiona wapi jamii nyepesi? Hamna jamii nyepesi. Jamii nzito, hata mtume jamii ilikuwa nzito. Si ndio? Nzito kulikweli kuliko jamii hii yetu. Nzito kulikweli. Wale jamii wengine watu wanatumia mifano, ukienda ndani utaona uzito ulioko. Ni camouflage ile, ni flavor nje ili kusudi kuwavunja nyinyi moyo, kwamba nyinyi hamtoweza. Lakini kila jamii ina taklifu zake. Na sera ya mtu ambaye anataka kuleta maendeleo ni kwamba zile taklifu anaziweka kando. The day you stop looking at things the way you look at them, the things you look at also will change. Kwamba siku utakayoacha kuiona ile jamii vile unavyoiona, basi ile jamii itaweza kubadilika. Kwa hivyo ni muhimu tuwe watu ambao tunakwenda kulingana na mazingira yetu, tunayabadilisha. Na mazingira yanaanza nyumbani kwako, na maisha yako, na mtaani kwako, alafu inaingia katika mji wako, alafu katika kaunti nzima. Mabadiliko lazima. If you don't change, the change will change. Lakini hili wimbi hakuna mtu analoweza kulisimamisha sasa. Haiwezekani. Haiwezekani. Calculations zilizoko ni baada ya miaka 10 inapokuja, population itakayokuwa Lamu itakuwa 100 times more outsiders than the Lamu ones. Ito Lamu ones, Wamu wenyewe. Oba junior. Yani the population will be so big. Itakuwa kama Dubai. Wewe una Wahindi tu, utafikiri uko India. Ukitafuta Mwarabu mpaka mtafute siku nzima upate mmoja. Na itakuja wakati kwa maendeleo tunayoyapata yanaendelea, kila maendeleo na faida na hasara zake. Ama sivyo? Sasa utakuta watafuta mwenyeji na haumpati. Kwa hivyo lazima zile athari za maendeleo ya jamii yetu na mazingira yetu yawe yatabadilika na kadhalika. Sheria ya saba ni sheria ya design. Nothing happened by accident. Design. Lazima kuwe na mpangilio maalum. Hakuna kinachofanyika kwa bahati mbaya. Kila kitu kinapangwa kwa ratiba na taratibu zake. Na sisi tukitaka kujibadilisha ni lazima tuwe na mipango maalum ya mambo ambayo yanaweza kubadilisha jamii. There is no community that has succeeded without education. The roots of education are bitter, ni uchungu sana, lakini the fruits are very sweet. It is the only weapon ambayo humfanya mwanadamu akawa powerful. Ndio kitu, ndio koja pekee linalomfanya mtu akawa prince na babake si mfalme. Ama kwa kufanya princess na wewe mamako si queen. Lakini kwa ule utaratibu wa elimu ukafika viwango vya juu. Kwa hivyo design, kujitayarisha, kujiuliza, kujisukuma na kusonga mbele. Kama hujisukumi, hakuna atakaye kusukuma. Kuna mambo mengine ni lazima ufanye wewe mwenyewe. Hakuna mtu atakaye kufanyia. Ni kama kuswali, lazima uswali wewe mwenyewe. Ukitaka kujenga msuli wako, lazima uende gym wewe mwenyewe, uinue mawe mazito mazito. Na tukitaka kuleta mabadiliko ni lazima tuyalete mabadiliko sisi wenyewe. Otherwise hakutopatikana mabadiliko yote. Ndugu zangu, kwa sababu ya wakati, namba ya 8 inaitwa law of pain. No gain, no pain, no gain.
kila jambo ni lazima kupatikane utungu kwanza. Ilikuwa ni rahisi, hata mtume alipigwa maya sallallahu alaihi wasallam, sallu ala nabii, alimwagiwa uchafu, alitolewa kwao, alifanyaje? No gain without pain. Na ukivumilia uchungu wa leo utafurahia utamu wa kesho, lakini kama hutaki kuvumilia uchungu wa leo, kesho pia itakuwa uchungu. Kama hutaki ya kujitolea siku ya leo, siku ya kesho hautaipata. Ni lazima tupitie ile njia ya utungu. Ikiwa tutataka kufurahishana kila wakati, ikiwa tutataka kusherehekea kila wakati na mambo bado sio mazuri, basi kusonga mbele inakuwa shida sana. Kunafika wakati watu wanabai kuboikoti mambo fulani ili kusudi maendeleo yapatikane. Kama hii haipatikani, basi hii haifanyiki. Na unakuta baadaye ule msukumo unaingia katika jamii, hata katika maisha yako mwenyewe. Ikiwa hauwezi kujisukuma, basi mwishowe hakuna atakaye kusukuma, utabaki peke pale pale. Ni lazima uwe tayari kujitolea leo ili kesho iwe bora kuliko jana. Wanasema the best way of predicting your future is creating it yourself. Njia bora ya kujijengea kesho ni kujitayarisha leo. Baadaye ukamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii ndio njia ya maisha ambayo nataka kuifuata. Kwa sababu ya wakati, ndugu zangu, namba 9 inaitwa law of ladder, yani sheria ya ngazi. Ukiangalia urefu wa ngazi yaweza kukutia kichwa usipande, kwa sababu pengine imekaa ndefu sana. Lakini ukachukua hatua ya kupanda kipando kimoja baada ya kimoja, step by step, step by step, ukishtuka umefika juu. Tunasema ndovu mzima waweza kumla, lakini slice after slice. Na sisi si lazima kwamba yani tubadilike 100%, lakini tujaribu kidogo kidogo, pole pole, tutafute sekta moja tuingie tuibadilishe, alafu tutafute sekta nyingine tuingie tubadilishe, na sekta nyingine, na kijiji kingine, na jamii nyingine. Baadaye utakuta yale maendeleo yamefika kila mahali. Mwanzo wa ngoma ni lele, kisha ni vigelegele, lakini usipofanya hadhari ugeuka zikawa kelele. Kwa hivyo ni lazima ile hatua the ladder yufuate. Lakini I want to warn you kwamba ile ladder ikiweka, hakikisha umeiweka katika ukuta unaofaa, kwa sababu waweza kupanda ukafika mwisho ukagutuka sipo ulipokuwa unataka kwenda, na ushapanda na wakati ushakwisha. Hakuna hasara kama hasara ya kuwa katika kitanda chako wafa ukakumbuka kwamba kuna mambo mengi ungeyabadilisha kwa mazuri, lakini hukuyabadilisha, na sasa Mungu akwambia wakati umekwisha. Hakuna. Na kulingana na research, wanaita deathbed research, yani research ya wale wanaokufa, watu wengi wanaokufa kitu wanachokijutia ni ile fursa waliokuwa nayo kufanya mazuri, lakini hawakuyafanya. Hawajutii yale walioyafanya, wanajutia yale ambayo hawakuyafanya. Walikuwa na uwezo, walikuwa na fursa, lakini hawakufanya. Kwa hivyo ukiwa na uwezo, ukiwa na fursa ya kufanya jambo lolote katika maisha, lifanye. Lisije likawa one of those ghosts ambazo zitasimama katika kitanda chako wakati wa tolewa roho kukukumbusha kwamba wewe ulikuwa na uwezo wa kubadilisha familia yako, hukuibadilisha. Wewe ulikuwa na uwezo wa kubadilisha jamii yako, hukubadilisha. Wewe ulikuwa na uwezo wa kubadilisha watoto wako, hukuwabadilisha. Wewe ulikuwa na uwezo wa kubadilisha maisha yako mwenyewe, hukubadilisha. Leo khalas, imeisha. Twende tutapambana huko mbele. Ni lazima utafute zile fursa ambazo za kutumia ili kubadilika na kubadilisha maisha yako na watu wengine. Ndugu zangu, sheria ya 10 ni sheria ya rubber band. Rubber band. Natumai sote tunajua rubber band. Rubber band ukiipata mara nyingi inakufanya uivute. Na ukiivuta utaivuta. Na ni raha, itakwenda paka utakapoipeleka. Lakini ukiiachilia ikikugonga hapa inaumiza sana. Na duniani ukianza kwenda juu, hakikisha umeweka mikakati ya kutorudi chini. Kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kwenda juu alafu karudi ukagonga chini. Ardhi huwa utungu kuliko yule mtu ambaye hakwenda juu, kwa sababu hajui utamu wa kwenda juu. Unapoleta mabadiliko katika jamii, hakikisha hakuna njia ya kurudi nyuma. Inakwenda mbele moja kwa moja, na mabadiliko yanakamilika katika kila njia. Ndugu zangu, 11 ni law inaitwa law of trade off, kubadilisha mabaya ukapata mazuri. Fanya hijra katika yale ambayo yatuudhi,
kufanya hijra katika yale yanatufanya yanapeleka vibaya, kufanya hijra katika yale mambo ambayo yanaturudisha nyuma na kuyakumbatia yale mambo ambayo yanaleta maendeleo. Hauwezi kupata mazuri. Kuna yonra moja alikuwa akitembea mitaani yeye. Sasa akapita kwenye nyumba moja akayaona yale matunda ya plastic, maapple ya plastic. Akapata njia akaingia kwa dirishani akayabeba yale matunda ya plastic. Sasa akiaumua akakuta ni plastic. Lakini yalikuwa mazuri, yapendeza. Yavutia rangi yake. Akawa ameyashika. Akitembea chini ya miembe, maembe yako chini pale. Haezi kuokota kwa sababu ameshikilia matunda ya plastic. Akaenda mpaka mwisho akakaa chini ya mti wa apple, umeanguka ma apple tele, lakini akafa na huko ameshikilia. Akafa kwa ndani na huko ameitikia. Na ndio wengine wetu we hold on artificial things. Vitu ambavyo havitu faidishi. Havitu kuzi. Na tunaona vile ambavyo vya kutukuza, vya kutusongeza hazituzitumii. Ni lazima tutambue, tupambanue yale mambo ambayo yanaleta faida tuyafanye, na yale ambayo yanaleta hasara tuyaache. Kuna mambo mengine unaweza kuwa unayafanya na unafurahia, lakini hayana natija, hayaleti busara aina yote katika jamii. Sheria nyingine ni sheria ya curiosity 12. Unajua hakuna raha zaidi kama kuwa mtoto, kwa sababu mtoto haogopi kitu chochote. Very curious. Moto utautia mdomoni, kijembe atakishika, kisu atakishika, kingizingiti atakiruka. Ni hajali yeye, curiosity. Kwa hivyo mtu yoyote mwenye curiosity, like the curiosity of the child, kupambanua na kufafanua mambo inakuwa ni rahisi. Kwa hivyo lazima tuwe curious. Tujiulize kila kitu kwa nini, kila linalofanya uulize kwa nini. Kwa nini ilikuwa hivi? Kwa nini ilikuwa hivi? Usipouliza utajuaje jawabu? Ndio watu wanasema the gateway to learning is asking questions. Sasa ukitembea, ukijiangalia wewe mwenyewe, kwa nini mimi siwi kama ninavyotakikana kuwa? What is wrong with me? Nini makosa yangu? Kwa nini familia yangu haitaki kukaa sawa? Nini makosa yake? Nini? Yaani kila wakati uwe na curiosity. Kwamba unataka kujua, na ile curiosity ndio inakupeleka, kwa sababu curiosity is the question is the mother of curiosity. Curiosity is the mother of doubt. Doubt is the mother of interrogation. Interrogation is the mother of invention. Invention is the mother of development. Lakini kwanza inakuwa na ile curiosity, kutaka kujua ni kwa nini tulianza wapi mpaka watoto wakaanza kutumia hii mihadharati. Tulianza wapi? Sasa itakupa njia kutafakari. Kulianzia wapi? Kwamba sasa watu watoka Lamu kwenda kusoma dini Kakamega, ilianza wapi? Kwamba watu watoka Lamu kwenda kusoma dini Kisumu, ilianza wapi? Unaona? Ilianza wapi? Kwamba sasa ukiangalia historia, maprofesa 10 wa Kenya, kwa like 10 wa kwanza wa Kenya, mbali na Wajaluo, ilikuwa ni watu wa Kiambu. Profesa 10 wa kwanza wa Nairobi University. Profesa 10 wa kwanza walikuwa toka kwenu, walikuwa akisoma vipi, maisha yalikuwa vipi? Sasa ile curiosity, kutaka kujua kwa nini mambo yanafanyika. Sasa ndio utaweza kujua zile gaps ziko wapi, zile loopholes ziko wapi. Na mwisho unaweza kurekebisha katika njia nzuri. Tuwe na tabia ya kujiuliza. Tusiwe tunafunga macho ambapo mambo yako wazi wazi na unaweza kuyaona. Sheria ya 13 ndugu zangu ni sheria ya modeling. Kuwe na watu ambao watakuwa ni mentors, coaches, role models, mifano mizuri. Mara nyingine tunaenda kuzungumza na watoto kule kwetu Lamu East. Na kila mtoto unayemuuliza kwa mfano, wewe unataka kwa nini? Jeshi. Wewe unataka kwa nini? Askari. Wewe unataka. As I used to ask myself, kwa nini hawa watoto? Hata lakini you see wale watu waliofanikiwa kule ambao wanaishi maisha mazuri mazuri wote wana watu wa crown, askari, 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 askari. So the role model, ni askari. Na ndio hii inakuwa ni dharura mara nyingine kwa expose watoto wapate role model wazuri. Na sisi ndio tunakuwa role model wa kwanza. Kuwe na mifano mizuri. Lakini tukiwaletea lava lava hapa, basi tushawaletea role model wengine. Nisameheni kwa sanizen. Sasa tushawapatia role model mwingine, si ndio? Lakini na kadhalika kama pengine tulimsponsor Sudesi aje asome Qur'ani tusikilize. Labda kungekuwa na roho. Nisamehe lakini. Sheria ya 14, expansion. Kujikuza.
kuwa na tabia ya fedha, huli kilichoko karibu tu, unakivuta pia kilichoko kando. Unakuwa mwanadamu hana limit katika kukua kwake. Hakuna kompyuta iliyofanana na akili ya mwanadamu hata kidogo. Haiwezi. Elewana? Kwa hivyo ukitaka kuiendeleza waweza kuendeleza ukajifika pale unapotaka. There is no limit. You are the only limit. Wewe mwenyewe ndio kipingamizi kikubwa sana cha maendeleo yako, wewe mwenyewe. Lakini ukijidili na wewe mwenyewe maendeleo mengine yote yanakuwa rahisi sana. If you can overcome your limitation, yote mengine utaweza kuovercome. Na ya mwisho ndugu zangu ni law of contribution, tusaidiane, tukuzane, tuendelezane mbele ili kusudi jamii yetu iwe na nguvu. Jamii ikiwa na nguvu na wale walio katika jamii pia wanakuwa na nguvu. Mimi huenda mara nyingine kutia motisha katika michango ya harambee ili watu wazidi kutoa zile pesa. Sasa nikienda kwa ndugu zetu Isli pale 7th Street msikitini pale wazungumza, yani saa moja watu washapata milioni 10. Kwa sababu watu wanazo, sio? Sio? Lakini uite jamii mtu kutafuta 1000 kupata ntabu. Tumeelewana? Jamii yenye maradhi ya kiuchumi, kwa sababu kuna jamii nyingine zina maradhi ya kiuchumi. Haziendelee kiuchumi. Hata ukawaita watu 100, kila mtu akitoa 100 umefika wa jifika mahali. Kwa hivyo kutengeza jamii ni kutengeza watu. Wale watu ndio wanatengeza jamii. Ili kusudi kesho ikiwa kutakuwa na mambo ya kuendelea basi ni rahisi kupata resources na kusonga mbele. Ndugu zangu, nataka kumaliza nikisema hivi. Ikiwa tutakataa kunywa kutoka katika mfereji wa elimu, tutakufa na kiu katika jangwa la ujinga. Nitarudia tena. Tukikataa kunywa kutoka katika mfereji wa elimu, tutakufa na kiu katika jangwa la ujinga. Wale wanaolewa Kiingereza wanasema, if you refuse to drink from the fountain of knowledge, you die of thirst in the desert of ignorance. Kila ajaye na shari, waijua yake siri, ivunde yake dhamiri, asiweze kusimama. Mikono iko nchani, twamuomba ya manani, na malaika mbinguni, na nyidua tokeani, nusra ya Rabbi nusra, tutie nusurani. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah. شكرا جزاك الله يس ما وين متى المغرب بعد ها بس ان شاء الله كنا دقيقه 10 بسم الله نعم نعم الحمد لله نعم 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 متتمكو ما شاء الله سبحان الله كبيسه وما بان عرفه نيميليوا كبيسه مهم سان مهم سان حتوى 7 حتوى 7 za kubadilisha hali za watu na kukurekebisha makosa watu wanayofanya. Hatua 7. Hatua ya kwanza, kila siku tuwe proactive. Usingoje mpaka kesho ifike. Kama tutataka kuibadilisha kesho, ni lazima tuanze leo. Kwa hivyo ikiwa tulifanya makosa katika jambo na tumeona ni makosa na litachukua muda, basi sasa tuwe tunaanza vile vikao na mikakati ya kuhakikisha kwamba yale makosa hatarudiwa tena. We have to be proactive. Lazima tuache tabia ya kuwa fire extinguishers. Yaani tuongoja moto umewaka alafu tuitele gari la fire kuja kuzima. Tuwe ni watu ambao tushaona hatari. Wajua the beauty of experience is to learn from it. Making a mistake is not a mistake. Making a mistake is repeating that mistake. Na kila mtu huanguka. Hatari ya kuanguka ni kuanguka alafu ukakataa kuinuka. Hiyo ndio hatari. Lakini kila aliyefaulu katika maisha wakati mmoja alianguka. Na ukianguka, anguka ukiangalia juu. Ukianguka ukiangalia juu uweze kusimama ukaenda tena juu. Usianguke ukaangalia chini. When you fall, face up. If you face up, you can go up. Don't fall facing down. Utabaki down. Kwa hivyo hatua ya kwanza ni kuwa proactive. Kwamba tushaliona tatizo liko wapi. Sasa ni vipi tutajitayarisha mapema ile tatizo lisitupate tena. Tumeelewana? Kwa hivyo kuanzia sasa kwamba watu waanze na waanze nini? Planning requires again very simple steps. Kwanza tunaanza advocacy. Wale viongozi wetu tunawatongoza. Tutumie neno kutongoza.
sindio? Tunatongoza, tunawafahamisha. Yani, ukitaka kumuonyesha mtu, kule unapoona, mtukue mpaka pale anapoona yeye. Mwisho wa kuona yeye, sawa muonyesha na wewe unapoona. Sawa sawa? Sasa yeye pengine hakuona kwamba yale ni makosa. Sasa mtukue mpaka pale atakapofika, alafu muonyeshe umeona makosa yake? Makosa yake ni haya. Sasa ni wakati wa kupublicize kila jambo ambalo litazaliwa na haya makosa, ili kila mtu akubali kwamba ni makosa. Ukikubali ni makosa, ndio utaweza kuyabadilisha yale makosa. Lakini watu kama hawajakubali ni makosa, hawezi kuyakubali kubadilisha kama ni makosa. Ya pili, first thing first, yani tuwe na priorities. Ni lipi tuweza kulifanya kwa urahisi bila upinzani? Na hili ni somo moja nimelijifunza katika maisha yangu. Ukitaka kuanza jambo usianze na wapinzani. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakupigana sana na Abu Jahal. Ali concentrate na Abu Bakar na Athman na Zaid na nani? Si ndio? Kwa sababu kama angeanza Abu Lahab na Abu Jahal na kadhalika na Abu Sufyan, ingetukua muda mwingi wa bishana na wale, pengine hawa wazuri angewakosa. Sasa hii harakati inaanzishwa na wale watu ambao tayari washaliona lile ni kosa na wameadmit kwamba hili ni kosa. Sasa you share the common vision. Sasa mnaenda pamoja. So first thing first, kwamba sisi tutaanza wapi na tutamalizia wapi. Alafu ya tatu, understand where did we go wrong? Understand the responsibility. Yani jukumu litatukuliwa na nani? Hili jukumu litatukuliwa na nani? Ili kusudi kila yule ambaye anaweza kutokea jukumu amepewa lile jukumu. Kwa hivyo ni hatari. Wanasema ukimpa mtu kazi ambayo haiwezi kufanya, basi fantadhiru sa. Yani umempa mtu jukumu ambalo wajua hakika hili jukumu hatoliweza, basi fantadhiru sa. Alafu ingine sasa ni kuhakikisha kwamba we synergize. Wanasema synergy gives you energy. Sasa kujengana kimakundi makundi, kujengana kimakundi makundi, kimakundi makundi, na finali kuwa na kundi moja kubwa la kuwa lataka mabadiliko. Kwani ile revolution ya Egypt, revolution ya Tunisia, revolution nyingine zote zile Middle East Spring, it started with one person only. Kwenye social media platform, ukishtuka yale mabadiliko yamekuwa alipopote. Hakuna vita, hakuna shida. Amani, buheri. Lazima tupatikane mabadiliko. Alafu mabadiliko apatikane. Alafu hatua nyingine ni kwamba kila wakati utatumia win-win ili usijulikane mapema ukakatwa miguu. Umeelewana? Uepanya ukiuma alafu ukivuzia. Kwa sababu ukifanya ukiwa na hamaki, ukiwa na activism ile, ukiwa na harakati ile, ndio maana ghafla utakuwa mambo yameharibika. Wewe watengeza huku, wengine watengeza waharibu kule. Na hii bahati mbaya, wanasema if there is no enemy within, the enemy outside can never defeat you. Kama hakuna adui wa ndani, adui wa nje hawezi kukushinda nguvu. Na mara nyingi sisi huwa na sisi kwa sisi. Hatuuliwi, hatumizwi na watu wa nje. Sasa pindi tunapoonekana tumeamka tutaka kukutana, huletwa mfumo ambao katutaharakisha. Ikawa si watu nje wanaotupiga vita, tunapigana vita sisi kwa sisi. Sasa nataka tuwe very slow, alafu tufanye kama kila mtu yafaidi, lakini sisi tunasonga mbele. Ya mwisho ni kushapen our soul, kwamba kila wakati tuwe tunaangalia wapi tunapata sawa na wapi hatupati sawa, na baadaye tunakwenda. Hakuna kitu chenye nguvu katika ulimwengu na kubadilisha mambo kama wanasema knowledge is a power. Nimesema pale mwanzo, nataka kuwakumbusha. Nimesema kama unataka kupanga kitu chochote, kwanza unaanza na advocacy. Kisha advocacy unafanya sensitization. Kisha unafanya community awareness. Kisha unafanya mobilization. Kisha unafanya capacity building. Kisha unafanya service delivery. Kisha unafanya implementation matrix. Kisha unafanya the actual implementation. Sasa ni watu sasa wakae chini waangalie ule mtetemo uko wapi, ile mambo yanaharibika wapi. We come up with not strategic plan. Strategic plan will not work. We have to come up with rapid action plan. Rapid. Kwa sababu hatuna muda. Ni lazima hatua ichukuliwe hivi sasa, ama hasara itakuwa kubwa. Kadhalika. Sawa sawa? Naam. Sijui kama nimeweza kukueleza shukrani. Abdallah. Naam, swali lingine inshallah. Na dakika 5. Aha.
Ukiangalia ile curriculum ya CBC, principles zake zimefanana na zile C5 ambazo ni positive nimetoa, kwa sababu hii CBC wao wanasema ni competence based curriculum, lakini kiini chake ilikuwa ni value based curriculum, lakini wakaona wakitumia lile neno value itakuwa too open, sasa wakairudisha katika competence. The whole idea of competencies, kwa sababu mwanadamu ana mental competencies, kwa hivyo tukuze akili, tuna spiritual competencies, tukuze uchaji Mungu, tuna what we call social competencies, tujuane vizuri, tuwe na network nzuri, your network is your network. Tuna economic competency, tunajenga vipi uchumi wetu. Kuna moral competency, tunajenga vipi maadili yetu. Na kuna different kind of competency. Sasa hizi competency nimezitaja na hizi law nilizozitaja, law kwa mfano ile curriculum yetu ambayo inaitwa competence based curriculum itakuwa implemented very well. The whole vision if you read was based on these 15 laws of growth and development, zote zile competencies ambazo zinatakikana katika ile manhaj, ikiwa itakuwa implemented kisawa sawa, itakuwa imelingana na hizi 15 laws of personal growth. Vipi kukua? Naam. Maslaha yako ukiangalia mwisho huangamia. Kuna kisa cha ng'ombe watatu, wawili walikuwa ni weusi, mmoja ni mweupe. Sawa, na fisi alikuwa akitembea ataka kuwala haoni asiki. Lakini kwa vile walikuwa ni watatu, walikuwa yule fisi hawezi kuwaingilia, wakimkabili vizuri sana akikimbia. Lakini siku moja wale ng'ombe weusi wakasema, huyu ng'ombe mweupe huyu atuletea fitna, kwa sababu yeye aonekana usiku, sisi weusi hatuonekani. Kwa vile kuonekana kwake huyu fisi anaweza kutuvamia. Kwa hivyo wakaulizana tufanye nini? Wakasema tumue. Kimo huyu mweupe usiku sisi tukijificha, fisi mbwa mwitu atakuwa hatuoni. Wakamuua yule mweupe. Kumua mweupe wakabaki wawili weusi. Ikawa ni rahisi sasa fisi kuwapata, kwa sababu akija kwa huku itakuwa ni mmoja, akija kwa huku ni mmoja. Kwa hivyo akiamua kwenda kushoto ama kulia atampata yote aliyoko kule. Akamla yule aliyoko upande wa kushoto. Akabaki mmoja. Muda ukafika akamjia na ule mmoja. Akawa anamkimbiza anamkimbiza akamkimbiza. Akamwambia, kabla hujanila na message ya kuambia ulimwengu. Kwa sababu wewe hunili leo, ulinila siku tulipomua ng'ombe mweupe. Nafikiri katika vitabu anasema Saidna Ali, kama sina makosa, asema mimi nilikufa siku Saidna Uthman alipouliwa. Kwa sababu sasa kulikuwa na vulnerability. Ile njia za kuuana zilikuwa ni rahisi. Sasa ni muhimu kwamba sisi tujenge hii sera ya kuwa sisi sio mimi. Tukiwa na sera ya mimi, basi ni rahisi sana kurudishwa nyuma na kuingiliwa kwa njia ya urahisi sana. Ni lazima tuwe tutaondoa hii hali ya ubinafsi. Na kuondoa hali ya ubinafsi ni kuendelea kuzungumza hasara za ubinafsi katika hutuba zetu misikitini, katika mazungumzo yetu mitaani, kwa sababu kinachorudiwa kila siku mwisho hupata mahali nyoyoni, ikawafanya watu wakatafakari. Ni lazima turudie rudie hili neno kwamba ubinafsi si jambo zuri. Ubinafsi umetuletea hasara gani? Sasa kila wakati zinazungumzwa maskuli, zinazungumzwa misikitini, zinazungumzwa katika jamii, zinazungumzwa, na mwisho unakuta watu katika mitandao inazungumzwa, baadaye watu nyoyo zitalainika na watasema hii hasara itatupata sisi sote, sio mtu mmoja. Kiangamia mtu pweke ni uvuno. Wanasema ukipiga kikofi na hichi kidole kimoja, sauti haitoki. Utasema peke yako, nani atakusikia? Lakini mkiwa wawili, sauti huongezeka. Watu watasikiza, wamekuwa wawili sasa. Ukiwa watatu, ukiwa nne, mkiwa watano, sauti inakuwa kubwa sana. Lakini unaanza mahali tunaanza pamoja, alafu tunaendelea tunakwenda. Ili ule ubinafsi upate kuondoka. Shukran, jazakumullah khair. Mtanisame kama nimekosea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hatuna nyongeza isipokuwa ni kumshukuru mgeni wetu Mwenyezi Mungu amjazi khairi, kama alivyofundisha Mtume sala hata ilaikum ma'rufan fakafiuhu fain lam tajidu ma tukafiunahu bihi fad'u lahu, yoyote mwenye kuwawaitea jambo lema, jambo zuri, nanyi mlipeni wema. Ikiwa hamuna cha kumlipa, basi muombeni Mwenyezi Mungu, na hakuna lema kuliko mtu kutanabahisha jambo. Kikakutanabahisha akakuonyesha kwamba dhia ya sawa ni hii, basi huwa ni jambo kubwa ambayo wamekufanyia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjazi Dr. Othman Mujahid, amlipe, ajalie haya aliyoyafanya yawe ni katika jumla ya mizani ya mema yake. Amin. Na la zaidi, Mungu amjalie huyafanya kwa ikhlas. Amin. Ayafanya kwa ikhlas ndipo atakapokupata matunda yake insha Allah wa Ta'ala. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta tajul hazana idha shita sahlan faj'al umurana kullaha sahlan. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhira hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi amin. Wassalamu alaykum wa jazakumullahu khairan. Kuinua hatua zenu, kuya kujumuika pamoja hapa, Mungu atawajazi nanyi pia.